Indwata TV Nabosho Wolo Shulema Yokulo Kitabautua TV Rojo Nagarasa, Bende Bana, Wanagro, Yolomondir, and Dwata TV, Tejogi Vincent, Ole Gibelian, the Nebosio Franklin, Normita, Togoja Yolo Shule, Majuganagan, Jeregisha, Pibolo Shule, Mankis, Manego, Togana Boton, Bologna, the way of Mongol, Bolinian Kagani, Nagoraganake, Long Tomajor County, and Okiro Shulena Pekatongi. Inyaga siri beka tongi balagi nyer masa jaga nade nade bungan masa na bushu nde moriye seba nang kajur masa di solage bunda duku ya lari lungu gulo lari lolan kara suni roti tamari. Ema kana de beka tongi jaga nade nade bangur masa galagi ate lari puri solage lolan rawu jale nye. Epo duku ya kereta bagemba. Kama ente leo. Katika testimony na kumwambia kwamba shule hii hajiwezi. Hawezi kulipa school fees. Kutakuwa na mfuko watoto wote basari pasipo kuangalia nani ako katika shule ya private ama shule ya public. Kwa hivyo watoto wote ni watoto wote, angalia watoto wote pasipo kujali mko wapi. Kimalisia, niko katika maombi, naomba kiti ya mama na nimelete ombi langu 2017 na bado niko katika kinyang'anyiro sasa, na naondoka naenda governor na kinatomoyo. Kwa heshima kubwa siku ya leo ninasema tafadhali mnikumbuke. Itakapofika 2022 sasa hivi naibu ya rais, itakapofika wakati huo kiti ya mama, tafadhali 2022 ata na gwa basi na ngwe pisi na umoni ta jani olosho na kwa yeyo enta na mwangi.